vile nilikwambia video base sasa eh. Mimi nakwambia hakuna mahali mzuri ya kula kama hapa. Eti hapo nilikwambia. Seriously? Sulukume ni hapo unanipeleka 5 star. Five star gani? Hapa unaona kuna star ngapi? Wacha nikwambie. Unaona tupate chakula. Hapa hakuna hata star. Wacha nikwambie tupate kukula. Hapa unaona chakula ikipikwa. Unaona hapa? Hapo huko unaenda unakaa hivi ujui chakula imetolewa wapi ujui. Hii unaona ikipikwa. Sasa huku kuna nini? Hata hakuna menu. Utakula nini? Mletee chapo. Kuna maragwe? Wapi? Eh kuna hapo. Hayo nikwambie. Unaona huko? Huku, acha nikwambie huku, unaona kama matumbo zinapikwa, zinang'ara, zinakaa kama supageti. Matumbo mzuri ni ile ijooshwa kabisa. Unaona ngalie tu maharagu. Tunakaa vizuri. Vile ulikuwa umenichocho wananiambia na mimi naweza kula hizi. Sikuli. Kula. Sikuli. Mbona hujaitisha yako baby? Mimi nakunywa chai, niweke ka chai hapo. Wa, mimi nakwambia hii sasa unaona hii ni proteins. Hii ni proteins. Hii ni carbohydrates. Kuna ka avocado. Kunayo. Sasa ukiongeza avocado uko na balance diet. Mimi kwa nataka baga. Hiyo baga ni hiyo. Achana na mambo ya baga wewe. Sasa ndio hiyo avocado. Unaona sasa imebalance. Hata ukiangalia haikula kama hivi. Kuna nataka chai. Unataka? Eh, niweke mimi chai. Hii iko sawa kabisa na wewe. Ah, mimi najua hata ni vile nimeshiba. Hoteli yenye inakaa hivi. Mimi ni vile nimeshiba. Kuna hata meza, hii ni meza ama ni kiti? Ewe sasa wewe, hile kitu utafanya, utakula. Hile wajani nikuwa nilakula, utakula kwa chana. Siyezi. Hmm? Siyezi. Aujisiki mkula? Hata nimeshiba by the way. Kofiwa ukuli? Ya, sikuli. Si, tunaweza rudisha. Ujua sita kuuliza tena. Mkono nilikuwa nimewasha? Hapo ngoa kwa mimi. Si ulikuwa umesema umeshiba. Si ulikuwa umesema umeshiba. Huko nimekula maragwe. Ndio nilikuwa nakwambia. Maragwe nitakaa inakuliwa ikiwa hivi, hata avocado. Thiong'o kuna deni hapa. Hmm? Kuna deni mingi hapa tangu March. Nade nione. Deni tena. Kuna deni. Deni, si tumetoka huko mimi nimechocha. April, May, March, kuna deni mingi sana. Ah! Hii maji yote siku kwa huku. Eh, si wewe. Maji siku kwa huku. Maji siku kwa huku. Jina yako, ona huku. Thiong'o, Thiong'o. Hii ni chapati mbili mbili ulikula huko. Hii vitu gani unaleta? Kuje uangalie hapo. Ah, ni zenyewe. Vitu gani unaleta mtu akiwa hapa? Ona, me, hakuna kumekua ukilipa. Uya kanta. Kuna deni, kuna deni. Unafaa upie hiyo deni. Hey, ngoja nakupigia, nakupigia saa hizi. Thiong'o, ah. Kila mahali tu ni Thiong'o. Ni Thiong'o, na unasema umeleta huu demo wako hapa out. Hata nime change mind. Hawa watu mwane watutaki. Uwe kwa bitu mwane. Hata huyu anakaa kuna pesa kukuliko. Najua kuna kitu sijakwambia. Nini? Mimi nakuanga undercover. Undercover. Undercover ndio nini sasa? So aturuhusiwi kukuwa na pesa, hatufai kuonekana tuko na pesa. Wewe Thiong'o wako na deni. Ndio nakwambia, watu tuko undercover, serikali inakuwa imetuwekea pesa. Aturuhusiwi kuonekana kama tuko na pesa. So wakati naenda ku retire nitapatiwa pesa zote. Tutakula na wewe zote. Sasa tutakula ukiwa 60. Sasa kuna mekangaa? Sasa hizi tunakula hii madondo. Alafu ukiwa na 6 saa tutaanza kula hiyo deni. Baba wewe. Mimi sawa na government wapo. Eh, si umeze food kwanza guy. Hakuna kitu kingine huyu anaweza kula. Kama hakuna burger staki umeshiba. Ndugu sio utaingia kula. Umesikia nyama choma inaleta kansa? Wapi inaleta wapi? Jezi kama mtu ameshikwa na kansa sababu ya kula maharagwe. No ndu. Easy. Hmm? Vile ulikuwa umenichocha, unanichocha vile sijui. Alafu hapo umejaza deni, alafu unakula maharagwe. Mimi nimeonekana leo uko na mtu. Does that? Leo uko na mtu, sasa nguruhusu uende. Tukutana. Leo uko na mtu. Ah, mwambie ndugu yangu.
I'm going to go to the house. Kanya sawa vyote unileta. Sawa. Ngoja nifanye hata tu saa hii.